Assalamu alaikum. Hello everybody. Karibuni tena Tajiri's Kitchen, na leo nimewaandalia mapishi ya kuku mtamu sana, mwenye ngwadu ndani yake, muwasho na utamu ndani yake. Na hivi ndivyo mapishi yetu yatakavyofanana. Kama wewe ni mgeni katika chaneli yangu, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na pia kushare kwa uwapendao. Na baada ya kusubscribe, bonyeza hiyo kengele ili usipitwe na video zangu zinazokuja kila wiki. Pia usisahau kunifollow katika social media zangu, Facebook na Instagram, kote natumia Tajiri's Kitchen. Karibuni sana Tajiri's Kitchen, karibuni jikoni. Mahitaji yetu ni kuku steki nusu kilo, tamweka chumvi, pilipili manga nusu kijiko cha chai, manjano nusu kijiko cha chai, kitunguu thomu pamoja na tangawizi mbichi kijiko kimoja cha chai. Tamkoroga vizuri, alafu tutamloweka kwa muda wa dakika 20 hadi nusu saa ili apate kukolea viungo vizuri. Okay? Katika kibakuli chengine tutaweka yai moja, cornstarch nusu kikombe, unga wa ngano robo kikombe, na tutaweka chumvi kidogo, alafu tutaweka na maji na tutakoroga vizuri hadi tupate mchanganyiko ambayo sio mzito sana wala pia usio mwepesi sana. Uwe kama hivi wangu unavyoona hapa. Okay? Katika kibakuli chengine tutaweka asali vijiko viwili vya mezani, soy sauce robo kikombe, siki vijiko 4 vya mezani, kama uko na siki hii nyeusi ama siki nyeupe yote itakuwa ni sawa. Alafu pia tutaweka na ketchup vijiko 4 vya mezani, masala ama pilipili utaweka ile size mwenyewe unayopenda. Mimi hapa niliweka masala ya unga na pilipili za kuponda, hizi nimeweka. Kwa hivyo kulingana na pilipili utaweka mwenyewe ile size unayopenda. Okay? Alafu tutakoroga vizuri mchanganyiko ili uweze kuchanganyikana vizuri zaidi. Okay? Sasa ni wakati wa kuchoma kuku wetu ama kukaranga kuku wetu. Tutaweka mafuta katika karai kama hivi, alafu tuchukue ule unga tuliokoroga tuanze kuchocha kama hivi na kuanza kuchoma kama vile unachoma viazi karai. Na hapa sasa mafuta ujue yamepata moto vizuri sana. Kwa hivyo tutamwacha kuku kwa muda wa dakika 3, alafu tutapunguza moto uwe wa chini ndio kuku apate kuiva ndani vizuri kabisa. Okay? Kwa hivyo sasa tutaweka kuku wote tumalize, alafu tumsubiri baada ya dakika 3 tupunguze moto na tumwache aive na moto mdogo mdogo, huku tukimgeuza hadi akauke vizuri sana na awe crispy vizuri sana kama hivi wangu mnavyomuona hapa. Alafu tunamtoa, tunamwacha atone mafuta. Okay? Sasa hapa nimekatakata vitunguu, pilipili boga za rangi 3 tofauti. Tutaziweka katika frying pan kama hivi, alafu tutazipika kwa muda wa dakika 1 hivi ili zipate kukauka yale maji kabisa. Alafu tutachukua ule mchanganyiko wetu wa asali na pilipili tuweke hapa ndani kama hivi, na pia tutaweka kuku wetu tuliokaranga vizuri. Alafu sasa tutakoroga hadi mchanganyiko huu uchanganyikane vizuri kabisa yani, ili kuku zishike na hii sosi vizuri kabisa. Kwa hivyo tutakoroga kwa muda kama dakika 2 hivi, alafu mchanganyiko wetu utakuwa upo tayari. Na ukiona uko mkavu sana kama hivi, unaweza kuongeza siki hapa ama ukaongeza soy sauce. Sasa hapa utaonja wewe mwenyewe kulingana na ile ladha zaidi unayotaka kuongeza. Ukitaka kuongeza sosi zaidi utaongeza, ukitaka kuongeza siki unaweza kuongeza, na hata pia ukipenda unaweza kukamulia pia limau kidogo, utazidi kupata ladha nzuri. Kwa hivyo utakoroga kwa muda dakika 2-3 hivi, alafu mchanganyiko wetu upo tayari, tunaipua. Okay?
Sasa ni wakati wa kuandaa kuku wetu. Kama hivi mnavyomuona, anapendeza kweli kweli na ladha yake pia utapenda wewe. Yaani hapa unapata utamu, ungwadu, muwasho, yaani vote viko hapa. Hasa hapa namuandaa katika sahani na mimi hapa naenda kumtafuna hivi hivi bila chochote. Wewe ukipenda kama unataka kumtolea na wali ama kitu chengine, unaweza kidogo kumuongeza sosi, lakini kama unaenda kumla hivi hivi kama mimi, utamtengeza kama hivi wangu alivo. Natumai mmependa mapishi yangu ya siku ya leo na pia mtayajaribu. Bila ya kusahau kusubscribe, kulike, kucomment na pia kushare kwa uwapendao. Na baada ya kusubscribe, bonyeza hiyo kengele ili usipitwe na video zangu zinazokuja kila wiki. Pia usisahau kunifollow katika social media zangu, Facebook na Instagram, kote natumia Tajiri's Kitchen. Karibuni sana Tajiri's Kitchen kwa mapishi zaidi. Bye. Asanteni sana na wapenda nyote. Yeah.